Moving on, the delay in issuing title deeds to squatters on the 25,000-acre rangeland in Kiboko settlement scheme has exposed them to risk of dispossession of the land by land grabbers. Civil servants in the county government of Makueni have been accused of abetting the harassment of the squatters by land grabbers. Ambayo ndio mimi ninashinda nikisema hawa mabroka mnakubalia hapa bila kutumia ofisi za serikali wanaleta shida na wanatukosesha amani. Tuko na maofisi mazuri, leo nimeamini kabisa wako maofisi mazuri, wanaweza tusaidia. Kwa hivyo Mungu awazidishie, na wale ambao bado wanaendelea kungangana na ishu za mashamba zao watembelee hizo maofisi, waende kwa wakubwa na nina uhakika watasaidika. Nasema kwa serikali wakuje waweke savea, kila mtu akuwe kwake na atupewe title deed.